Mimi nataka niwaulize watu wa Mumias. Tarehe nane mwezi wa nane mliamua mkoamua. Day three of Jubilee's forays into Western Kenya, and the president and his deputy keeping to their hardline stance on the electoral law proposed changes that enjoy the backing of the presidency. Because you cannot have your cake and eat it. Mliwachagua wajumbe ndio waende wajadiliane mambo ya sheria ambayo inaweza kuleta utata katika taifa letu la Kenya. So amesema hawa majaji walisema ya kwamba kuna forms ambazo hazikujazwa. Right? So wakasema tutaweka sheria ya kusema ni hatia kama kuna returning officer ama presiding officer ambaye hataweka sahihi. The duo, saying the changes were intended to seal loopholes pointed out by the Supreme Court. Anasimama mkutano wa hadhara anasema mimi ni kifaranga wa kompyuta, nilichaguliwa na kompyuta. So tukasema basi lazima tuweke hapo kwa sheria ya kwamba kama ni Chebukati yeye lazima agoje returning officer ambaye oko katika Shinyalu constituency tallying center kwanza atangaze wananchi wa Shinyalu wamepigia fulani kura fulani namba gapi, fulani wamepata kura ngapi, aweke sahihi na atume hiyo form. Si ni kweli? Na ndio 290 tallying centers. Form zao zije, ziletwe, kazi ya Chebukati ni kuhesabu tu, kuweka toto. Pale kwenye sheria, tumesema kama mtu ameiba kuku, anapelekwa kotini. Mbona mtu amebadilisha form ya kura ya mwananchi, asipelekwe kotini pia? Simple. Ama namna gani? Tumesema yule mtu ambaye mwananchi akishaamua, huyo ndio msema kweli. In a 20,000 strong delegates meeting in Kakamega, they would chide their opponents, no reforms, no elections stand. Agwamba onyewe akasema, no reforms, no election. Sasa tumemwambia, wacha tufanye reform kwa bunge, tubadilishe katiba. Sasa tena amepinduka hataki hiyo. Sasa anataka nini? Kenyatta reiterating he remained fully in charge and that there was no power vacuum. Hakuna njia ingine utakuwa rais wa jamhuri ya Kenya isipokuwa kupitia debe. Hiyo mnasema sijui ati baada ya siku fulani kunakuwa kiateka government. Kama hakuna uchaguzi, Uhuru Kenyatta anaendelea tu. Yeah. Mpaka siku wa Kenya wataamua kwa debe wachague na rais mpya aende akaapishwe. There is no other way. Later, the leaders graced Mumias East MP Benjamin Oshali's homecoming party, asking the electorate to walk with them. I want to assure Raila Amolo Odinga, kama utatushinda kura Busia, Uhuru got 34,000. If the minimum we are not going to double that, utakuja nikupatie ng'ombe. Ile tinga ambayo inaendelea kusiaga ni tinga ya Jubilee, na tunaona tunaendelea kusonga mbele. Hiyo ingine ijaanza kusiaga mahindi popote. Na mimi nilikuwa nasema, naweza kuwa mfupi kimaumbile lakini akili naona mbele. Sisi tumeamua leo hii, tunavunja hiyo minyororo, tutaenda safari yetu, and we shall tell our own story. Wanataka kuongeza hizo kura mara tano. Na wamesema itafanyika kwa sababu watu wa Vihiga wanaamini kuwa tarehe nane mwezi wa nane, wewe ulishinda kura. Jackie Maribe, Citizen Weekend.